Speaker, almost like a baba. 1 hour. Kitu ya kwanza mimi nitaanza nayo, hakuna handshake. Hakuna handshake ya William Samoei Ruto na Raila Molo Ding. Hakuna. Monday kama kawa tuko maandamano. Hakuna. Hakuna kitu Raila anaongea na William Samoei Ruto. Hakuna. Na Raila hapo penye umeshika kwa Ruto. Finya kabisa. Finya. Baba finya Ruto. Finya. Hiyo kitu yako finya kabisa. Sikana na mkono mbili. Finya na mkono mbili. Tumechoka. 2017 ilikuwa hivyo. 2022 hii tumekataa. Hakuna tumekataa. Raila baka pewa haki yake. Na sasa hivi wanakimbia kila mahali. Wameanza kuingia kwa sava, tunajua. Na tunajua vizuri. Muingie kwa sava, msiingie kwa sava. Sisi tunajua Raila Amolo Odinga ndiye alishinda. Na raundi baba anapewa haki yake. Baba anapewa haki yake. Na sio tafadhali. Na Ruto bado utakonda tu. Nimesanga leo. Kitambo nizaliwe. Leo. Nimeona deputy president. Anatoa speech. 40 seconds. Ya 40 seconds. Same on you. 40. 40. Miss Jana. Leo ndo nimeona kasagwa. Kumbe ule mwingine hakuwa kasagwa. Huu ndio kasagwa sasa. Mwingine anaongea seconds 40. Gasago leo mwingine seconds 40 na memaliza. Kumbe huyu jamaa anakuwa kama muoga hivi. Ndio maana nisangaa maandamano ya kwanza alienda Mombasa. Sasa baba tuende maandamano kila siku. Aongee seconds moja rudi kwa nyumba. Hata hana adabu. Naenda alikuwa anataka kuwa Raila Amolo Odinga. Na baba Ruto akikuja tena kwa mlango yako tupigie simu. Baba Ruto akuja kwa mlango yako tupigie simu tutakuja na maana kila kitu. Ukisikia tu tang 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 kwa geti yako piga simu. Piga simu. Ama upige nduru muize amekuja. Piga nduru. Wametoa watu nne, tumetoa watu nne. Na sisi timu yetu watu nne, babu anaendaga mazoezi kila siku. Kwa mkono wako sawa, kwa mguu ako sawa. Sasa mimi naona kwa upande yangu ni 4 versus 4. Kama ni mbao ngumi. Baba wino. Chukua huyo kimani chungo. Mpiga head. Ole dama lakina. Chukua dini jo. Head. Na siyo tafadhali. Siyo tafadhali. Na wametoa 4. Na mimi hapa duniani na mimi watu wawili tu hapo. Babu Owino na Ole Dama Lekina. Mimi nitaenda nikuwa mtu wa tano. Sai mimi ningependa baba hata wewe kaa hapo. Sai usiamini mtu. Baba usiamini mtu sai. Usiamini mtu. Kama uweze amini bibi yako wenye unakaa na yeye na sasa mwenye hujazaliwa na utamwamini. Imefika wakati na tulisema tumebaki na lisasi moja na lisasi ni hii 2023 tutatumia ikikataa 2027 bado tutabaki na lisasi moja na tutatumia. Tumebaki na lisasi moja na tunataka na kama tu haitapata kitu tunataka 2027 hiyo bado itakuwa tu hiyo moja tu bado. Raila Amolo Odinga baka kwa president ya hii Kenya. Ruto upende usipende. Na utakonda, hujakonda, utakonda kama ria. Utakonda. Na hata unga ikuja hadi 10 bob. Maandamano tunaenda. Tunaenda. Ani kwa 5 bob, maandamano tunaenda. Na tulisema tutaenda maandamano, tiaga zote jise. Kila kitu zise. Tupotani mkono kwa mkono. Tumechoka na serikali bila msamaha Ruto. Serikali nimetenga. Umetenga nini? Wewe unatenga kila siku. Nimetenga.
Hajafanya, hajasema nimefanya. Nimefanya, nimetenga. Na sisi kama watu wa Azimio, sisi kama watu wa Kenya, na baba, baba, ambia Kalonzo Musyoka, Ukambani watu waende maandamano. Ukambani watu waende maandamano. Sisi tunaenda maandamano hapa Nairobi, Siaya, Kisumu. Na Ukambani hakuna maandamano. Pia muambie watu wake aende maandamano. Kama ni hivyo mtoe, mwambie hapa ni kubaya. Rudi.